Yo está allí. Bueno, toma llega. Ya me he ido a comer. Kwa sababu linatuathiri psychologically kwanza. Sisi tulikuwa hapa tunao plan zetu. Hili ni title lead ambapo kwamba zimetolewa na serikali kuu yenyewe. Serikali kuu yenyewe wakatupatia authority. Tukaanza kujenga na wenzetu hao pia wameanza kujenga. Tutaleta notice. Notice ambayo tutawapa kama ni siku 7, siku 14 wavunje wenyewe. Kama hawezi kuvunja, sisi tutatumia ninio nguvu za kiserikali tuje na tinga tuvunje barabara ipite. Sisi kama county government hatutoi title deed. Ni Ministry of Lands wanatoa title deed. So sisi tuta confirm. Lakini la msingi ni kuwa sehemu hizi ni za barabara na hakuna mtu anaweza kuchukua barabara akaifanya plot. Kwa sababu ukiangalia zile sheria za mashamba ambazo ziko katika nchi, haziruhusu mtu yote, yule ambaye yuko nje ya serikali na yule ambaye yuko ndani ya serikali, kuchukua barabara na kuziallocate kwa watu binafsi. Sheria ni msumeno ya kata mbele na nyuma. Kwa hivyo tuwe na makini sana, kwa sababu tumepita na watu wa masavea, tumekuja tumeenda roundi, tumeona nyumba karibu zote zimeiba barabara. Kwamba hizi property rights, haki za kumiliki baada ya hatimiliki, haki za kujenga, haki za kushughulikia baada ya serikali ishachukua ushuru wake ni nini? Unalipa rates, unalipa stamp duty, unalipa kila kitu, alafu mwisho saa ya kujenga unasimamishwa.